kuchukulia Fikri kumpeleka kwa mfale Mfale sako zina Fikri mkaibade Unde minwa kwa Fikri kwa chane na mi Mikono zimesainiwa miti lia 1963 Eyo Isistem ya majamba Waka majamba Tetuki kumbuka jiwi ji Ameshuka kwa club Majamba zimpoke Ako kwa club tena Malaya msonge Itisha kakutuwa kwewa Yeo Kesho rupu tena Pole sana umechelewa Kati njimima Sako mlako tangojewa Sawezi lala Chukwa bedu tanyongewa Building imejengwa na miaka 15 Bomolewa After 5 seconds Perfect kodolewa Jones wangu check Chekesewa Yo Nogo na jeni Unataka form there Chekesewa Yeah Operation marehemu Watuwe kaburi